kwamba tumekuja kwa kijana bizi, kwa sababu kuna mambo mengi hapa katikati ambayo yanatokea. Tukaona njia moja kuweka vijana vizuri, kama tumedhamini michuano hii mwaka jana hatukufanya, lakini kuanzia sasa kwenda mbele tutakuwa tunafanya kila mwaka. Wote ambao zitashiriki, kila timu itapata nguo, itapata na mpira. Kwa hivyo ni mwanzo, tutaboresha haya mambo kila mwaka siku zikisonga mbele. Ikiwa Kenya mzima tunasema kwamba Senator Mohamed Faki, Senator wa Mombasa, anatumia hela yake ya mfuko kwa ajili ya kuempower kina mama vijana na hata wazee. Wakati wa mchuano unapoendelea, tunahakikisha kuwa ofisi ya senator imetuahidi kuwa kuna scout watakuja kuangalia vipaji, ndio ili kuweza kumenta vijana katika uwanja huu.